Ya me susto. Ndugu mtazamaji, na nani umejionea mwenyewe vitu ambavyo tunavyo. Pia ndugu mtazamaji, pia usisahau kuna cover za kike ambazo zinapendezesha simu yako. Kwa wanawake pekee hizi cover ni nzuri sana na zinavutia, hususan pale ambapo watakuwa na wapenzi wao. Ni cover za kike mbalimbali ambazo zipo za J2, J7, Spark and the other. Yaani simu zote cover hizi zinapatikana. Pia mtazamaji, kuna screen protector ambazo hizi ni OG, pia zina cover simu yako yote. Na simu yako itakapovunjika itakuwa inajiprotect. Yaani itakapoanguka itakuwa inajiprotect, haiwezi kuvunjika kutumia gadi hizi. Pia kuna gadi hizi mfumo wa glass. Hizi ni